Msarashi. Hii naitwa certificate in music. Na umepasi. Pasi mara kipita. Hawe. Na umepita, hongera sana. Haya, tunaye pia mheshimiwa mkoa. Kwa majina anaitwa Licho Mapanya. Leo hii nimefikisha miaka yangu ile ya kukaa chuo. Nimehitimu kwa kitu changu kama kimataifa. Lakini kitu ambacho napenda kuasa na kusikia zangu, unajua gurudumu letu tunahitaji kufikia sehemu fulani. Kama tunataka kufikia sehemu fulani, lazima tuwekeze katika muziki ili tuweze kufikia hiyo sehemu. Sio kufanya muziki kawaida kawaida, ni lazima tuchimbue ndugu zangu tunataka kwenda wapi. Kama tunataka kwenda kuwakilisha familia zetu, nafsi zetu, nchi yetu, mataifa yetu, kila kitu bara letu ni lazima tuwekeze. Hatuwezi kuwa kama tunadibuti nani sijui kama hujawekeza, mtoto awekeze. Kwa hiyo tunapaswa kusoma na kufundia mara yetu vizuri ili tuweze kufikia malengo na maisha yakawa vizuri. Kwa hiyo kila anayejua ana sanaa aina yoyote anapaswa kuwekeza vizuri sanaa yake, kutumia muda, sio kufanya mambo mengine ambayo yana maana. Kuna vitu kidogo kufanya ili uweze kufanya. Tumia muda wako kurekebisha maisha yako, kufanya maisha yako mazuri.